chairman ya boat association ya hapa Baringo, na wanakamati wote wa hapa, team ya marine police ambao walikuja kusaidia sisi tangu jana, afisa wa wildlife ambao wako na sisi hapa, team kubwa ya Red Cross ambao wamejitolea nao pia kuja kusaidia sisi. Nami nimekuja hapa ili nisimame na nyinyi kusema pole kwa jamii ambao wamepoteza wapendwa wao. Hiyo jamii mbili ambao wamepoteza watu wao, jamii tunasema poleni. Poleni sana. Baka mtoto mdogo mchanga, wa umri mdogo sana, mwaka moja na nusu. Nasema poleni sana. Nilipata habari jana jioni karibu saa moja. Maana tulikuwa tumeenda kusema pole. Sindikisha kogo sote. So baadaye nikafungua simu nikaona kweli imetendeka. Na nikaona vile maofisa pamoja na nyinyi wananchi vile mlipambana kujaribu kuokoa maisha ya wote wa ambao walikuwa kwa hiyo boti. Nashukuru nyinyi sana. Vile mlikimbia, tulipata kuona vile mlikimbia ili mpate kusaidia. Na nilijaribu kabisa baka kumkasaidia hawa ambao mliokoa maisha yao. Yale ambayo yamesemwa hapa, nami nimepata kusikia, ni vyema kweli. Yoyote yule ambaye